Mheshimiwa Agnes Okororo. Atafuatiwa na Mheshimiwa Daniel Palanjo, Mheshimiwa Twaha Mpembenwe ajiandae. Asante Mheshimiwa Naibu Speaker, na kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya wizara hii. Lakini kwanza niungane na mzungumzaji aliyetangulia Mheshimiwa Ungele kusisitiza barabara ya Masasi na Chingwea ambayo ndio pia inakwenda mpaka Liwale. Mheshimiwa Naibu Speaker, mara nyingine huwa hatueleweki. Lakini pia mimi nina maswali madogo ambayo najiuliza, na pengine Mheshimiwa Waziri atakapokuja kutoa ufafanuzi atuambie. Sera ya barabara inasema ni lazima kuunganisha mkoa kwa mkoa. Hivyo watuambie, wameunganisha kwa kiwango cha lami mkoa wa Mtwara na Lindi kutoka Liwale na Chingwea na Masasi, lami imepita hewa gani? Kwa sababu wakati mwingine hata tunajichanganya wenyewe. Kama serikali hii inasema masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, moja ya kigezo ambacho kinapaswa kuzingatiwa ni uimarishaji wa miundombinu ikiwemo barabara. Sasa maeneo ambayo yanatoka mazao ya korosho huko na Chingwea, huko Liwale, ambayo yanapaswa sasa kuja kusafirishwa huku bandari ya Mtwara, na kipande cha Masasi na Chingwea, Mheshimiwa Naibu Speaker, ni kilomita 45 tu. Lakini mimi nimepata bahati ya kusikia ahadi za viongozi, lakini pia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2010 15 15 20, lakini mpaka sasa barabara hiyo haijaguswa. Mheshimiwa Okororo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka. Nilikuwa nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Barabara na Chingwea Liwale, amini na Chingwea Masasi, imefanyiwa upembuzi yakinifu mwaka 2014. Mpaka leo bado inatafuta fedha kujenga. Mheshimiwa Agnes Okororo. Mheshimiwa, ninaipokea na tena imeniwahi. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Speaker, kama upembuzi yakinifu ulikamilika tangu 2014, pamoja na kwamba ahadi ilikuwa ni ya miaka 20 sasa, Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atuambie, maana kwenye taarifa yake inasema serikali inatafuta fedha. Na Mheshimiwa Naibu Speaker, ikisema serikali inatafuta fedha, hilo jambo ni kama halipo. Sasa Mheshimiwa Naibu Speaker, Mheshimiwa Naibu atamiseme amekwenda na Chingwea, kimsingi hata sasa hivi kama ungenipa nafasi niongozane na Naibu Waziri ama yeyote kwenye serikali. Mheshimiwa Naibu Speaker, ukiwa mjamzito kwenye barabara ile ya Masasi na Chingwea unapata, sijui nisemeje, unazaa kabla ya wakati. Ile barabara, nikiongea kwa lugha ya kikwetu sidhani kama nitaeleweka, lakini ni kwamba unakuwa unatingishika kuanzia unapoanza mpaka na hapa. Wiki iliyopita niliuliza swali, wakasema kulikuwa fedha imetengwa lakini tuendelee kusubiria. Jamani, mkoa wa Mtwara na mikoa hii ya kusini, niwakumbushe tu kwamba ilihusika kikamilifu katika kutetea kuiletea ukombozi nchi za kusini mwa Afrika. Sasa labda serikali ama waziri aje kutuambia. Hivyo ile barabara haitengenezwi kwa sababu kuna vikosi vya majeshi kule? Kwa hiyo wananchi wote waendelee kuishi nao kijeshi. Sasa tunasemaje uwezeshaji wananchi kiuchumi? Miundombinu haijakamilika, ni kwa miaka 20 iko kwenye ahadi, upembuzi umekamilika, nini kikwazo? Mheshimiwa Naibu Speaker, sisi wote tunajua kwamba nchi hii ni kubwa na serikali ina mzigo mkubwa, lakini iko haja ya kuangalia maeneo ambayo kimsingi yameachwa nyuma kwa muda mrefu. Hawa wananchi, sehemu ambayo, na nilisema hapa kwenye uliponipa nafasi la swali na nyongeza, sehemu ambayo ilipaswa kuwa nauli shilingi 750 wanalipa 6,000. Huu mzigo unakwenda kwa mwananchi wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Speaker, mimi kwa kweli waziri atakapokuja hapa bila kutupa maelezo ya kutosha, na pengine wengine, mimi siwezi kupiga sarakasi kwa sababu ninajua, lakini ni tunakwendaje kwenye bajeti hii bila kuwa na matumaini kwamba angalau hicho kipande tutatengenezewa? Kwa sababu hii habari ya kutengenezwa kila mwaka, ndio kila siku mvua ikija inaosha, mvua ikija inaosha. Lini serikali itaanza kutekeleza kipande cha kilomita 45 kuunganisha mkoa wa Lindi na Mtwara? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.